Leo tunakutana tena, lakini leo tunajadili kitu fulani cha msingi sana ambacho na wanapata sana maswali kwa makamanda, vipi na vipi tunafanya, creator unanunua wapi luts, lakini ni kwamba tumiuoga na tengeneza luts mwenyewe, tunazitumia. That's why napata skin tone ambayo ni perfect. Yani I do the own things. Najivunia hicho. So napenda kushare na wenzangu pia. Leo tutakuwa na program inaitwa Luts 3D Creator. Ni software ambayo nishaambiwa kwamba it's not professional, lakini inakuhitaji uijue. Sio professional program kutokana na ilivyo, lakini ni one of the best software that iko sensitive sana kuliko pengine na software zozote. Yeah. Uwanja wa Luts 3D Creator ni simple tu, iko hivi. Utaona hapo unakutana na box, pembeni unakutana na blank box ambao unaweza kuweka picha yako. Yeah. Mimi napendelea sana kuweka picha ambao ni standard. Yani picha ambao ni standard inakuwa tayari iko na rangi ya skin tone, hata kama sio sana sio mbaya, lakini standard. Kwa nimeitoa sehemu, nimeleta huku ikiwa katika muonekano ambao contrast kidogo iko perfect, kwa sababu pia lazima ujue unachokuja kucheza nacho huku ni nini. Umeelewa? Ukifungua hii software, direct unakutana na hichi kitu. Utakuta hapa blank box ambayo ina rangi zote ambazo kwa maana ya hizi rangi katika picha yako yote hauwezi kukosa rangi hapa. Umeelewa? Yani huwezi kukosa rangi hapa. Hapo kuna blue, kuna teal, kuna pink, kuna orange, kuna yani zote. Sawa. Kuna kitu kinaitwa channel, kuna kitu kinaitwa volume, kuna kitu kinaitwa AB, kuna CL, kuna caves, kuna 2D. But this program uchezo wake mkubwa uko hapa na hapa. Caves mara nyingi kama unaikwepa, sio kitu cha kukikwepa hata siku moja. We need to learn about this system. Caves sio kitu cha kukikwepa. Sawa. So Luts 3D Creator, mimi niende tu shortcut kutoa meza kichwa ni kwamba unapokutana na hichi kitu hakikisha unaingia hapa chini. Iweke katika fomu ambayo inakuwa kama uzi wa buibui. Na zeni hizi ni pini ambazo zina detect rangi yako. Ukiziona hizi pini hizi ambazo zimezunguka kama buibui, zifanye hizi ziwe pini ziwe nyingi kadri ya rangi zako zilivyo nyingi. Unaelewa? Mfano, nikijaribu kuweka hii detection mark, unaona ina detect rangi hii iko upande gani. Mfano naweza kwenye blue hapa, nikikliki cap, kuna pini hapa inajishika. It means this blue, hii blue ina maana iko hapa. Kwa msingi hiyo ina maana kama hii ndo blue yangu iliyopo pale, nikitaka kuisaturate, it means napandisha huku kwenye more blue. Unaona vile ambavyo huku blue inapanda. Sijui umeelewa? Then this is the skin tone. Like skin tone inakuwa na rangi, huwa inaundwa kama na rangi na pini kama mbili. Yani it means inakuwa ina red, then ina umomo pia na njano. Cause hii line yote ina represent skin tone, and this line, and hii line yote ina represent blue. Japokuwa mimi nimeishika this blue ambao nairudisha chini. Umeona? Kwa mfano,
nataka red iongezeke kwenye skin tone yangu. Kama red iongezeke na maana orange ipungue. Kwa naisogeza hii naipeleka kwenye red. You see my skin tone is changed kwenda kwenye red. Nadhani mmeelewa. Red ipungue iende kwenye orange. You see? My skin tone inazidi kuwa orange without any red. I don't like it. No color without red. The combination is orange and red. Kuna combination kali. Okay, hiyo ni siri tu, lakini you can create your own idea, the art ambayo wewe unaona iko sawa. Lakini other thing ni kwamba ukiangalia ukidetect haya majani, hizi nyasi kuna njano, unaona kuna njano, kuna orange. Haziko kwenye ukijani huu ambao tunaofikiria. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe kama this orange nikiisogeza kwenye kijani huku, yani huyu orange nikimuunganisha na kijani mwenzake, unaona huku inazidi kuwa green. Lakini sasa hizi najaribu kuzicombine zote hizi pini zenye nature ya kijani, nazicombine pamoja kwa kuunaminya hivi kanatokea kadudu fulani. Mbona unazibeba zote. Kumbe sasa hapa ndo naweza nikaamua hizi zote zenye nature ya kijani zibadilike pinki, rangi ambayo mimi nataka. You see? Yeah, I can change to here. Kwa unaweza ukaona namna gani. Lakini pia tumesema this blue ni hii hapa. Hii blue. Kwa naua blue zote, rangi zote zenye fanana na blue. Na hizi za pinki, naomba pinki wote wakutane. Pinki zote zikutane pamoja. Kuifanya image yetu kuwa na msimamo. Then na hizi blue pia zikutane sehemu moja. Sehemu ambayo watu wengi wanapenda kuita till. Zinakutana hapa. Unaweza ukaona the sky is change. This okay. Naweza kaiacha kwenye kijani kidogo. Lakini pia this grading yako ambao ni perfect. Lakini for advance hapo unaweza ukaishia uka export slides yako. Lakini pia unaweza ukadeal na master case kama kawaida. Ukadeal na master cave kuitia contrast. Lakini kama kwa sababu hii ni luts, contrast unaweza kuendelea kuitia kule kwa ajili ya uwanja mpana zaidi. Nakashusha kidogo. This one. Perfect grading ever. Unaweza ukaona after and before. You see after and before. Yeah. Basi usiache kusubscribe.